Kwenye video hii naenda kukupa dalili Mungu anaondoa mtu kwenye maisha yako, kwa sababu sio kila mtu anayetoka kwenye maisha yetu anaondolewa na shetani. Wengine Mungu anawaondoa makusudi kabisa kwenye maisha yetu, akiona na akihisi kwamba hawa watu watatucheleweshea hatima yetu, hawa watu ni maadui wamejificha, hawa watu ni watu wazuri ndio, lakini tayari wameshatimiza kusudi lao kwenye maisha yako, kwa sababu sio kila mtu ni wa kwenda naye katika kila msimu wako wa maisha. Wengine mkishamaliza msimu huu Mungu anamuondoa ili uendelee na kusudi jingine, na yeye aendelee na kusudi jingine. Mungu ataondoa mtu kwenye maisha yako akiona huyu mtu anazuia ukuaji wako. Hata kama huyo mtu hana influence mbaya kwenye maisha yako, anaweza kawa mzazi wako, shangaa Mungu kakutoa mkoa huko kupeleka mkoa mwingine. Anaweza kawa ndugu zako, hawana nia mbaya na wewe, lakini Mungu akiona hawa watu watazuia wewe kukua, kuelevate zaidi, anawaondoa au anakuondoa wewe. Sasa hizi ni dalili Mungu anaondoa watu au mtu kwenye maisha yako. Unajua yale maombi kama Mungu, naomba uondoe kila mtu kwenye maisha yangu ambaye ananizuia hivi na hivi na hivi, umeshayaomba. Sasa hizi ndo dalili. Kwa ukiziona hizi dalili kwenye maisha yako, elewa kwamba this is God working. Ya kwanza, ugomvi. Yaani kutakuwa tuna ugomvi, kutakuwa tuna conflict, kutakuwa tuna mafarakano. Yes, kutakuwa tuna mafarakano. Mlikuwa mko sawa lakini ghafla kuna ile, mbona kama kuna tension, mbona kama kuna uzito, mlikuwa mnaongea tu vizuri lakini sasa mbona kuna mabadiliko sasa hivi kati yetu. Mwenyewe utahisi. Kwa ukiona hivyo, huyu Mungu ndo anafanya kazi hapa. Ya pili, huyo mtu ataanza kukumanipulate. Manipulation iko hivi, kwamba unaweza ukamkamata huyo mtu anakudanganya, ukamwambia mbona hapo umenidanganya, akakwambia hamna bwana, mimi mbona nilikwambia, au hapa hamna bwana, hii iko hivi. Yaani anacheza na akili yako. Unaona kabisa huyu hapa ananichezea, na hakuwa hivyo before. Hakuwa hivyo. Ulijua ni mtu mkweli kabisa na muwazi, lakini ghafla mbona huyo? Mbona muongo, mbona kama muongo? Ni dalili nyingine. Ya tatu, huyo mtu ataanza kujitenga na wewe, ataanza kutafuta sababu za kuto kukutana na wewe. Kama mlikuwa mnaongea sana kwenye simu zitapungua. Alikuwa anakupigia simu zitapungua, message zitapungua. Ukiambia mtu kutane sehemu fulani, sasa hivi niko busy, sidhani kama nitaweza. Lakini unajua kabisa huyu, mbona tukua hivi, nini kinatokea? Mungu anamuondoa. Kwa hiyo Mungu akiwa anaondoa mtu kwenye maisha yako, anaanza anakutoa wewe kwenye moyo wake taratibu. Kwa sababu anajua sisi watoto wake tuna mioyo midogo. Labda ungana niwewe kumwambia Mungu, mimi huyu mtu mimi siwezi kuachana naye. Naomba ufanye yeye aachane na mimi. Mimi siwezi Mungu. Yeye ndo aachane na mimi. Kwa hiyo utaanza kuona tu Mungu anamvuta. Huyo mtu anaanza kujitenga. Hata kama ni marafiki, mmezoea ku hang out together, lakini ghafla tu kimya, wanakuavoid. Ya nne, huyo mtu ataanza kupunguza mawasiliano. Taratibu anaanza kupunguza mawasiliano. Hamuongei kama zamani, hampigi story kama zamani, hamuonani kama zamani. Na sio kwamba mara zote Mungu anafanya hivi kukukomoa. Huwezi kwenda mbali ukiwa na watu. Unamwona tai? Tai ni ndege ambaye ana fly very high. Lakini tai huwezi kumkuta kabeba mawe. Lazima awe ni mwepesi, lazima awe mwenyewe. Umeelewa? Kwa Mungu akiona kuna mizigo inakuvuta chini, anaikata ili uweze kwenda juu zaidi. Nataka nikuongezee kwamba hata Yusufu Mungu ilibidi amtenge na kaka zake. Amtoe kwenye nyumba ya baba yake. Akauzwa, akafungwa. Angekuwa kwenye nyumba ya babake mpaka kipindi hicho, asingekuwa waziri mkuu. Kwa Mungu ilibidi amtoe, kwa akasababisha kaka zake wamuonee wivu. Wakataka kumuuza. Kumbe kwenye kumuuza ndo anapomsukuma kwenye kusudi lake. Na hii separation Mungu anayofanya sio mara zote inaweza kawa ni ya amani. Ninavyosema kutokuwa na mafarakano kweli. Kwa usishangae ukaanza kufukuzwa. Kuna sehemu watu wakawa hawakutaki. Wanakusukuma, wanasema ukimpiga teke chura unamuongezea
Ewa, umemalizia. Kwa hiyo Mungu anawatumia watu hao hao kukufikisha wewe kwenye kusudi lako. Sasa nataka nikuongezee kitu kingine. Jitenge na watu wenye mawazo negative. Watu ambao yani hawawezi kukusupport, watu ambao wao ukiwapelekea kitu chako watakukatisha tamaa. Jitenge na hao watu. Wanakuchelewesha hatima yako. Jitenge na watu toxic. Jitenge na watu ambao hawana mema, hawana jema. Jitenge na watu wenye wivu. Wivu unaua. Jitenge na watu wenye wivu. Kabisa. Hata kama uko na mtu ambaye anamwonyesha wivu mtu mwingine, lakini huyu rafiki yangu mimi anionee wivu. Mwenye wivu ni mwenye wivu. Na watu wengi wanatupenda tukiwa hapa. Ukipandishwa cheo kidogo tu au ukaelevate kidogo ukapata kitu ambacho yeye hana, ndio utaelewa kumbe huyu ana wivu, hata mimi ananionea wivu ni rafiki yangu. Kumbe dadangu ananionea wivu. Jitenge na watu wenye nini? Wenye wivu. Jitenge na watu wanaopenda kulalamika sana. Yaani watu wanalalamika sana, ni wavivu, ni wazembe, hawataki kufanya, wanalalamika tu. Jitenge nao. Jitenge na wambea. Kama uko na watu ambao mazungumzo yenu kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, nyie mnadiscuss tu watu. Sasa mtadiscuss biashara lini? Mtadiscuss maendeleo lini? Nyie mnazungumzia tu watu, mitandao. Jitenge na watu, wanachelewesha hatima yako. Bye bye.